kumbe bibi yangu alikuwaga na anaenda kwa hiyo nyumba kufulia huyo mwanaume wakati amerudi, ataenda kumfulia nyumba ni mwanaume ambao bibi yake alienda tayari. Mimi sikuchukua hatua yote, nilitulia tu. Sasa wakati mtoto alikuja kuzaliwa, nikaona huyo mtoto akai kama wengine. Unajua bila anakuwa naendelea na anabadilika fanani na wengine. Hata naona anakaa, mimi nikamuuliza nisaidie kitabu ya kliniki. Kaa naona kuchokora nyumba, siku moja kama ameenda chache nikakutana na kitabu. Hiyo kitabu imeandikwa majina ya Kiislamu. Anaita mtoto majina ya Kiislamu. Na ingine ya mwisho huko ni Kimeru. Nikajua ni ukweli, sasa nimepata evidence. Niliambia natambiana na Meru ni ukweli. Ule jamaa alikuwa Meru. Alikuwa Meru. Mwenye alilala na yeye. Yes. Amelala na neighbor. Yes. Ambao wao mjui na wamezaa naye mtoto ndio huyo. Yes. Hukumchukulia tu? Sikumchukulia. Aliendelea kukaa tu kwa nyumba, lakini mimi nilikuwa familia yetu wakani advice. Wewe kitu ulioko mwambia kutokea aende tu. Yes. Atakuletea tena mtoto mwingine. Hiyo familia ya mama yao, yani walifuata tabia mama yao. Mama alikuwa style hiyo juu. Mama wao unaona pia aliacha hawa watoto ushago akaachia babao. Babao ndiye aliwalea tukua tudogo. Akawalea. So ni kama walifuata tabia mama. Walifuata tabia mama. Alikuwa anarudi kwa nyumba hata saa 3 ya usiku hata zaidi. Nijaribu kumuuliza, nikasikia fununa nendaga police line kwa askari mwingine pale. Imagine hapo tu buruburu. Hapo anaenda kujifanya nafua. Na kumbe anaingia kwa nyumba mapenzi huko. Yote nikagundua ni jirani, kana mimi sikufiki. Vitu kana kufanyaga hapa na wanaga na kuja saa 3 ukimuuliza anakutukana mpaka asubuhi. Anakutusi mpaka anajirusha kwa kitanda na lala apikie watoto. Mimi naanza kuhangaika, sasa mimi ndio napikia watoto. Alikuwa ananisumbua sana, ananitukana mpaka jirani polisi wote itajua. Na mimi sijamkosa, nimeumiza tu unatoka. So tulikuwa tunakaa maisha mengine. Saa nyingine nilikuwa nakaa na nitukana mpaka natoa machozi na lia na mimi ni mwanaume. Yaani nikuulize bro, bibi ananifanya huyu mwanamke ndiye akuchiti na watu wako na pesa. Ni pesa uko nampea ama ni matumizi yake kimapenzi uko natimiza ama ni vitu kama gani ulikuwa nakosa kumfanyia? Kila kitu ilikuwa tu sawa. Good morning, good afternoon, good evening. I greet according to time wherever you are. Receive my greetings. First, I want to say thank you. Thank you for your support. Thank you for always coming back to watch every video, every story we upload here. By the way, I will never get tired of saying thank you. Today, we have a brother who is ready to share a story with you guys. Huwa tunasema eti ni wanawake tu wanaumizwa, wanaachiwa watoto. Bila kujua pia, kuna wanaume pia huwa wanaumizwa na wanaachiwa watoto. Ni ngumu wanaume kujitokeza, lakini yeye ni one of those men ambao wamejitolea kujiongea pia, kujieleza ama kushare story yake. Wacha tumpe nafasi akaweze kutupea story. But before that, I welcome you all. Welcome. Vipi bro? Mzuri sana. Uko mzima? Niko mzima. Kwanza nataka kusema asante kwa kujitokeza ukaweze kushare story yako na sisi, ndio? Asante sana. Sio rahisi mwanaume kujitokeza, lakini tukiona wewe umejitokeza, tunaamini pia wengine watajitokeza. Maana wanaume wanakipitia, si ndio? Ni vile tu wanakuwa gumu, lakini wanakipitia. Kabla tuendelee mbali ama kabla tusonge sana, nataka uanze kwa majina. Wewe ni nani? Umetokea wapi? Umezaliwa? Watu wanataka kujua zaidi. Ni kweli? Yeah. Mimi kwa majina naitwa Samuel Andika Kangu. Andika Kangu from Andika. Western, nimezaliwa Western. Bro, Andika ya kuandika? Ya kuandika. Wewe? So nimezaliwa kule Western. Mahali panaitwa Butere Mumias. Na village yetu inaitwa Shikulu. Katika division ya Butere. Okay. Tulizaliwa vijana wawili. Na mimi sasa huyo mwingine alizaliwa kwa ni wa nyumba nyingine na baba mwingine. So mali mama angu alikuwa ameoleka, nikazaliwa mimi peke yangu. Sasa wakakosana na baba, nikakuja kuishi na ujombani sasa. Sasa grandfather alikuwa ananipenda, tukaishi na grandmother. Grandmother akatangulia akakufa. Grandfather naye pia akakuja akakufa. Naye mama angu naye alikuwa amepata ajira, alikuwa machana na baba. Sasa akapata kibarua Kisumu. Alikuwa anafanya kazi Kisumu, kazi ya nyumba. Sasa mimi wakati nikaingia shule class 1 nikasoma, nikafika mpaka class 8 nikamaliza. Nikaenda mpaka form 4. Mama akanichukua.
akasema niishi naye Kisumu. So nilikuwa na hustle vibarabara kidogo, naye pia alikuwa anafanya kazi kwa waidi, kazi ya nyumba tu. Sasa ndio tena nikarudi nyumbani, nikakaa. Najua grandfather alikuwa amekufa na grandmama. Sasa nilikuwa nakaa na bibi yangu huko, akaanza kunipesa nini. Na yanko yangu mwingine naye pia amekaa Nairobi sana. Kwa nakaa side za pipeline huko, akanichukua, akaona nateseka. Akaniambia wewe fanya hivi. Kuja tukae na wewe Nairobi after form 4. Tukakaa, nikaanza kwa hustle, tukaishi naye. Kwa tunakaa naye akanipenda. Tukaishi na watoto wake vizuri. So wakati nilipokuwa nini, nikaanza kwa hustle vibara, nikaambia Kayole. Yes. All the way from Embakasi, kaanza kuhustle tu vibara vibarua. Mungu alikuwa amenipatia kipawa ya kutrain scouts. Nilikuwa nafanya kazi ya nini, nilikuwa mwana scout nilikuwa shule. Okay. So nikashirikana na shule za huku. Yeah. Nilikuwa naenda kuhustle na train, wengine wanapatia kwa 200. Nilikuwa na function ya scout, maybe to organize. Na naweza toka ni 1000 hivyo, nalipa rent 500 kidogo kwa landlord kidogo kidogo. Hivyo. Nikisurvive. Huko ni Kayole sasa. Yes. Sasa ilifika wakati nikiwa tu Kayole, nilipata msichana. Katuo alikuwa bado miaka yake si mingi sana. Yeah. Tukaanza kuishi naye. Akakubali tutakaa naye. Yes. Sasa historia yake nikapata yeye na walizaliwa vijana wa kijana mmoja kwa nyumba yao. Kwao ni Bunyore, Western pia Bunyore. Yeye alikuwa anafanya tu kazi ya nyumba, tukajuana. Alikuwa anafanya kazi ya nyumba kule Umoja. Sasa nikaona nimepata bibi, tukaanza kukaa. Haya, sasa mimi nikihustle kidogo nikileta. Tunashare. Wakati mlijuana ulienda kwao, ukatembea kwao, akakuja kwenu. Siwezi danganyana. Process, mlifuata process gani? Siwezi danganyana kwao. Nilikuwa bado sijaenda. Lakini nilikuwa naongeaga na babake kwa simu. Mama wao alikuwa alikufa kitambo. Nikakuja kugundua ni ukweli. So baba naye not kukufa, sorry, sikukufa. Huyu mama yao mzazi aliacha watoto vijana, kijana mmoja na wasichana watatu. Aliachia baba yao. So inakaa hiyo tabia ni kama ilikuwa kwa kina mama, mama huyu msichana. Sasa akaacha baba, ndiye alikuwa analea huyo bibi yangu na sister zake na brother yake baada wao kuachiwa baba wao nyumbani huko. Sasa ndio pia walikuja Nairobi kuhustle, sasa mtu akawa connect na mimi, ndio nikapatana na yeye sasa. Sasa nikipata kitu kidogo nilikuwa zangine nampatia, tumia baba nyumbani. Baba sasa ana hustle tu nyumbani anakaa. Tuko tunaishi hivyo. Sasa ikafika mahali tukapata mtoto mmoja. Tena kukaakaa tukapata mwingine. Wote ni vijana. Tena tukapata mtoto wa tatu. Kaa tuko Kayole sasa. Sasa tukiwa hivyo tunaendelea, mimi ni kuhustle, tunakula, nalipa karedi kidogo, nipata kibarua naenda. Sasa nyingine naitoa ya kutrain scout kwa mashule hiyo naenda, nipata kidogo kidogo tukisurvive. Nikutana kibarua nyingine mahali, nafanya naye pia akaanza kujitokeza kufanya kibarua kama kufulia watu kidogo, tunashare kwa meza. Sasa ilifika wakati akakuja akapata, kuna wakati akapata mimba ya mtoto wa nne. Na watu before that katika hali ya kufulia watu kaa tunakaa Kayole huko. Yes. Alishikana mama moja akakuwa rafiki yake sana. Huyu mama alikuwa Mmeru, naye bwana yake alikuwa anafanya kazi ya kwenda na trailer hii masafa marefu. Yeah. Hizi matrailer hizi. So bibi yake akaanza kumshuku. Akiwa ni rafiki ya bibi yangu tu, akamshuku ati ni kama si mtu mzuri. Sasa alitime siku moja huyo bibi yake, wakati sasa ameenda masafa marefu. Yes. Alikuja akabeba nyumba yote, vitu zote akaenda. So bibi akabeba vitu za bwana. Za bwana na akaenda. Na walikuwa wamezaa kama mtoto kamsichana kamoja. Akaenda na mtoto na vitu kwa nyumba. Yeah. Sasa huyo bwana baada ya mwezi mmoja alikuwa anaenda nakaa sana kwa hiyo safari yake. After 1 month bibi alikuwa ashahama kitambo sana. Hata bibi yangu ni aliniambia, tunajua fulani alibeba vitu za bwana yake na nyumba yote akae. Sasa after 1 month ni bwana yake akarudi kukuja. Akapata nyumba iko vacant.
Haya, kumbe namba ya bibi yangu alikuwaga nayo. Akamupigia. Kama walikuwa wameanza kujuana. Kumupigia, akamwambia, hata mimi nilikuja kutembea kwa nyumba nikapata jirani wanasema ati bibi yako alibeba vitu alienda. Si bwana kaanza si square one tena kununua vitu kujipanga panga. Kumbe bibi yangu alikuwaga anaenda kwa hiyo nyumba kufulia huyo mwanaume wakati amerudi ataenda kumfulia nyumba ni mwanaume ambao bibi yake alienda tayari. Watu wakaanza kuniambia fununu hizo tu wananiambia bibi yako mkata anaendaje kwa hiyo nyumba na tayari kuna wale walikuwa wananijua ni bibi yangu walikuwa wanatujua si familia yetu na hiyo nyingine. Na mimi mwenyewe nilikuwa sijaenda kwa hiyo nyumba hata sijae naambiwa tu wanakaa hapo nyuma sijaenda. Na ulikuwa unajuana wewe jamaa? Jamaa hatujajuana. Sasa bibi yangu ndiye alikuwa anajuana tu na bibi yake. Ni mtu hata sura yake nilikuwa sijaiona. Sasa ni ile fununu nasikia tu bibi yake kama alienda huyu bibi yake anaenda nini kwa hiyo nyumba? Atikumfulia anaenda anashinda huko na huyu jamaa mwingine anakuaga amerudi akoheri. Ni mtu akona miaka mingi sana hata zaidi ya baba yake. Huyo mzani kwa mzee mtu wa miaka mingi sana. Ni mmeru. Wakati huyu sasa alipata hii mimba ingine ya ine, mi nikaanza kushuku hii mimba. Inaweza kuwa ni ndio watu wameniambiambia sana, nikaanza kushuku, mi najielewa vile nakuaga naye. Watu wakaniambia, kimi nikaacha tu, nikalea hiyo mimba, mpaka wakati alifika kuzaa. Ilifika katikati ya alienda alikuwa anaenda kliniki na msimamia kila kitu kliniki sema wanahitaji mimi sikuwa na shida na yeye. Na wengine walikuwa bado ni wadogo mmoja alikuwa sasa ni kitu kama ni wanaenda kuingia baby class. Walikuwa tu wanaenda kuingia baby class na nursery na pre-unit. Hao wangu sasa nilizana walikuwa watoto wadogo. Sasa tena amebeba mimba ingine. Mimi nikaleo mimba, alikuwa anaenda tu hospitali, kliniki na visiti na msimamia. Na mimi sisemi kitu, sikuwa na mambo mingi na yeye. Sasa wakati siku moja akalemewa alikuwa anataka kuzaa. Ikifika usiku ilikuwa kitu saa sita ya usiku. Nikaita mama jirani, alikuwa sasa ameshindwa kabisa dae na behave ni kama anaweza zalia kwa nyumba. Nikaita mama jirani, alikuwa rafiki yetu mwingine hapa kama. Tukatafuta gari. Kwanza in fact yeye alitulipia hiyo gari. Tukakimbiza yeye nini? Kuna kliniki ya karibu hapo. Inafanya 24 hours. Tukupeleka hapo akakuwa admitted. Alafu akazaa tu hiyo usiku. Nikaambiwa nirudi usiku niangalie. Nikwenda nikapata kwa ile amezaa mtoto kijana. Haya mtoto akakuwa discharged. Nikahustle nikalipa. Piga tu simu mahali kwa imefanya tu barabara akanichangishia nikalipa hiyo bili ya hospitali. Akakuwa discharge na mtoto akakuwa discharge na mtoto akatoka. Tukaanza tu kuishi vizuri tukaishi. Ilifika mahali akaniambia niko na dadangu niko na brother yangu ako Ushago. Anateseka sana. Kama anaweza kuja apate kibarua huko. Kwa maana nikwambia walizaliwa vijana kijana mmoja na wasichana wawili watatu. Sasa hii nyumba walikuwa watu wanne. Watu wanne ambao baba alikuwa mama aliwaachiaga baba nyumbani. Si pia walikuja kuhustle Nairobi. Sasa ndio huyo alisema aite brother yake pia kuje hustle Nairobi. Brother yake ndiye alikuwa amaliza class 8 kwenda form 4. Mimi nikamleta. Nikampatia fare, akalipa, ni akapanda gari akakuja. Brother yake akaanza kuishi na mimi kwa nyumba, nakaa na walisha tu wote na hustle anaendelea. Nikamuulizia kibarua pale Ruai. Kuna jamu mwingine kwa tumekuwa naye kwa scouting sana alikuwa na anajuana hizo sehemu. Jamaa akafanya kama caretaker kwa klabu nyingine ni compound ambayo imejengwa na mtu mmoja hizo maroom hizo offices klabu ikuwa yake na hotel. Sasa kijana akafanya kama caretaker. Na huyo kijana akawapo mpaka wa leo. Juu kazi yake ilikuwa mzuri kwa kijana mbaya. Hata the way nilikuwa naishi naye. Hata alikuwa ananipenda sana. Sasa harakati hiyo kijana kapewa kibaraka tutokea kwa nyumba samaanza life yake huko. Sasa mimi nikaendelea nikipata kidogo natumia babao nyumbani. Sasa yeye ndio baba mzazi naona. Jumii wangu mama yangu alikufa baba alikufa. Siko nao. Nikaona sasa vile mama yangu alikufa baba alikufa na pia nilikuja kuhustle Nairobi. Sasa nikipata kidogo baba huyo kwa bibi yangu sasa ndio baba yangu. Ndio nilikuwa sijaenda lakini kwa simu nilikuwa tunaongea nilikuwa najipanga kama naweza kuja tuteremke nyumbani tutembee huko. Niende wanijue.
Sasa ikawa huyo nini? Huyo brother yake kuna maisha yake sisi tunaendelea. Mm. Tena bibi yangu akaniambia fanya hivi ita. Mm. Acha ni tutumane sister yangu. Mm. Ako class 6. Mm. Ako ushago. Mm. Pia kuja sister yangu mdogo wa nyumba yetu mdogo kabisa. Mm. Kwa nyumba yetu. Nikasema muita aje kuteseka huko. Kaniambia sasa pale wako na mama wa kambo. Mm-hmm. Hata mama wa kambo pia ndio wakimbia Nairobi. Mm. Baba alikuja kaoa. Mm-hmm. Bibi mwingine sasa wakaanza kuteseka au pia ndio wasichana walikimbia nyumbani. Sasa pale sasa ndio tumaacha nyumbani naomba tukao anaweza nipia tu yafuje mimi akuja hata kile ndakula pia tukule tuna yeye hapa. Mm-hmm. Ni sawa. Mm-hmm. Nikatumana first yake akuja. Mimi nikasema ndajikaza nataka mm-hmm. nipeleke kwa shule ya kanjo nataka asome huyo sister yako. Mm-hmm. Asikae aribike kama wasichana wengine. Yes. Kweli alipokuja nilimwadmit shule inaitwa Dawabu Primary. Mm-hmm. Nikaenda nikaongea na headmaster. Mm-hmm. Akanieleza vitu tunatakana nikalipa ile pesa inatakana ya construction hiyo. Mm-hmm. Kalipa ya desk nikambaia uniform. Mm-hmm. Akakuwa admitted akaanza kusoma. Mm-hmm. Sasa tabia ya mama yao ni kama wasichana wako na ile ya kuhanyahanya sana. Kwa sababu huyu msichana nilifikiria atasoma huyu dada yake. Mm. Dada yake alianza kutembea na vijana. Mm-hmm. Alipofika class, unajua nilimwadmit akiwa class 6. Mm-hmm. Alitoka nyumbani akiwa 6. Mm. Walikuwa wanataka kumrudisha class 5 kulingana na interview alikuwa chini sana bila alikaa nyumbani dormant kama aende shule na kuna mwenye anamwangalia. Mm-hmm. Lakini kaongea headmaster akakubali afanye aingie tu nini watamu drill vizuri. Mm-hmm. Akakuwa class 6. Mm-hmm. Akasoma 6 akamaliza 7. Mm-hmm. Kaona performance yake ilianza kukua mzuri kuimprove. Mm-hmm. Hata kwa nyumba pia mimi nilikuwa na drill nafuatilia mahomu yake hapa na pale. Mm-hmm. Sasa ikafika mahali mina niliona bibi yangu akaniambia mimi nashuku. Mm-hmm. Kuna mama majirani wanaambia dada yako ako mimba. Mm-hmm. Sasa nikajiuliza hii mimba. Mm. Anapataje mimba na nikubali kumsomesha ametoka kwa shida nyumbani. Mm. Tukakaa tu na yeye kweli mimba ikaonekana. Sasa kwa shule hako anaenda tena. Mm. Sasa tukafind out nani ni hiyo mimba ni ya nani. Mm. Tukakuja kugundua ni kijana mwingine hapo. Mm. Alikuwa na kazi bi na nanko yake. Mm. Ndio alikuwa anamdanganya. Mm. Kwa nyumba inakaa vijana. So wakati sisi hatuko karibu kama Saturday ameshinda ni kama ana anazurura na hao wasichana wengine hapo na hao vijana wakajuana. Turudi kwa bibi yako sasa. Sasa. Mm. Okay, hasa hapo kwa bibi ulimpata akihanya na hiyo neighbor. Sijai mpata lakini nilikuwa nasikia tu fununu nikiambiwa anaendaga huko na huyo jamaa alienda. Yeah. Nini bibi yake alienda. Mm-hmm. Sasa mimi sikuchukua hatua yote, nilitulia tu. Mm-hmm. Sasa wakati mtoto alikuja kuzaliwa, nikaona huyo mtoto akai kama unajua bila anakuwa naendelea anabadilika fanani na wengine. Hata naona anakaa mimi nikamuuliza nisaidie kitabu ya kliniki. Ile ya kliniki. Kwa sababu wengine zao zikoni zimeandika jina ya mwisho ya kwetu ni Kangu. Ya familia yetu. Nika hataki kunionyesha kitabu ameificha. Nikajua basi hii ni evidence nikipata kitabu. Naona ni kama anajua. Hasa ilifika mahali alikuwa ameenda kanisa nikachokora nyumba wakati fulani. Mm. So unajua kama mtoto kalikuwa kamekuwa amefika kitu kama around 2 years sasa. Mm. Na mimi niko na wakati sasa tuko tushahamia wapi? Hapa Kisementi. Mm. Juu nilikuja nikapata kibora kazi ya security kwa shule inaitwa Hapland School. Ilikuwa kampuni nyingine ya director fulani ametoka kwa polisi alikuwa anataka mtu machua anaweza mwenye shule anataka mtu wa kuangalia watoto pale. Mm-hmm. Hasa mimi nikaajiriwa hapo. Sasa so, nilipata nyumba karumu nyuma hapo tukahama. Mm-hmm. Kuhamia hapo. Sasa so, tukiendelea hapo ndio likuja mtoto bila anakaa naona kuchokora nyumba siku moja kama ameenda chache nikakutana na kitabu. Mm-hmm. Hiyo kitabu imeandikwa majina ya Kiislamu. Mm-hmm. Anaita mtoto majina ya Kiislamu. Mm-hmm. Na ingine ya mwisho huko ni Kimeru. Nikajua ni ukweli sasa nimepata evidence niliambia natambiana na Meru ni ukweli. Ule jamaa alikuwa Meru. Alikuwa Meru. Mwenye alilala na yeye. Sasa nikapata evidence imeingiana sasa vizuri kabisa. Hiyo kitabu nikakutana na nani? Kwa nini ndiko maana alikuwa ananifi? Nikajua ile ilikuwa naambua sasa ni ukweli mtoto si wangu huyu. So immediately nikapigia pastor. Kuna pastor anaitwa Pastor William. Yes. Church tuko tunaenda tukiwa Kayole kaka kabla tuhamie huko sasa Kisementi. Area ya Jericho Jogoro duku.
aka pastor akatuunganisha akakuja mbaka kwa nyumba akamwambia wewe kitu bwana aka amekuwa akiniambia lakini niambi ukweli mimi ni pastor usinifiche ilibidi akubali aseme ukweli yenye alitende mtoto si wewe na ule bwana alikonfess alikubali sasa kesi ikawa imeisha sasa hakuna kitu sasa mimi sikumfukuza mimi nikavumilia tu na hiyo maisha hata jirani waniambia ni wewe ni mzuri aje sasa ilikuja ikajulikana hata na kila mtu watu wanajua tu story familia wale wanakaa niko na aunti yangu mwingine anakuaga panda ya Kayole huko anauza kazi ya kuchoma tu samaki ako na bwana yake anakaa pale Kayole Sasa pia nikapigia simu nikaeleza kidogo wasema hapana huyo mtu fukuza aenda sikae kwa nyumba. So after ame confess amelala na neighbor yes ambao wao mjui na wamezaa na mtoto ndio huyo. Yes. Hukumchukulia tu? Sikumchukulia aliendelea kukaa tu kwa nyumba lakini mimi nilikuwa familia yetu wakani advice wewe kitu ulioko mwambia kutokea aende tu. Yes. Atakuletea tena mtoto mwingine. Hiyo familia ya mama yao, yani walifuata tabia ya mama yao. Mama alikuwa style hiyo juu. Mama wao unaona pia aliacha hawa watoto ushago akaachia babao. Babao ndiye aliwalea tukua tudogo. Akawalea. So ni kama walifuata tabia ya mama. Walifuata tabia ya mama. Ya kuhanyahanya. Sasa mimi siona kama sasa dadake nikimlea pia ndio haraka sana nimweke shule. Sasa wewe sasa nikaona huyo tutaka. Sasa mzuri nilipata nikienda kibarangu nirudi jioni siku moja nikapata ameenda mwenyewe tu amejitoa jirani waniambia bibi yake amepaki vitu zake amekuangalia kwa nyumba amebeba vitu zangu zingine akasema hiyo ina shida na watoto ameniachi aliacha watoto yeye mwenyewe aliwaacha mimi hapa penye uliniambia kwa polisi ni wapi eh au niambia pia alichiti na polisi kuna sasa tukio tunaishi hapo bado kisement hapa Harambee kuna Harambee police line yes Huyu msichana tukiwa tunaishi hapo alianza kutokaga kwa nyumba anaenda kurandaranda Jericho. Yes. Ndio alienda alikuwa anaenda sengine kufulia watu nini lakini alikuwa anaenda kurandaranda na wasichana wale wajaoleka. Na yeye ni mtu ameoleka. Maa kuna mama mwingine jirani alikuwa ni mama anaitwa mama Dero. Huyu mama alikuwa mjaluo na bwanaka alikuwa anafanya kwa garage ya hizi kwa hapa Long nini. Hii barabara ya connect Jogoro na Harambee ya Uhuru hii. Bibi yake akamwambia Wacha kufanya hivyo. Unarudi kwa nyumba saa 3 ya usiku. Bwana hapa akitoka kazini anapata saa 3 watu hujarudi kwa nyumba. Watoto wajaogeshwa, watoto ni wadogo hajakula. Watoto wamejiangusha kwa kitu wamelala pale. Hiyo ni tabia gani? Bwana hapa akikuuliza unaanza kumtukana. Alikuwa anarudi kwa nyumba hata saa 3 ya usiku hata zaidi. Nijaribu kumuuliza, nikasikia fununa anaendaga police line kwa askari mwingine pale. Imagine. Hapo tu buruburu. Hapo anaenda kujifanya nafua na kumbe anaingia kwa nyumba mapenzi huko. Yeye yote nikagundua mpaka huyo mama Daro ni jirani. Kana mimi sikufiki. Vitu kwa anakufanyaga hapa na wanaga na kuja saa 3 ukimuuliza anakutukana mpaka asubuhi. Anakutusi mpaka anajirusha kwa kitanda analala apikie watoto. Mimi naanza kuhangaika sasa mimi ndio napikia watoto. Alikuwa ananisumbua sana, ananitukana na mpaka jirani polioti yote itajua. Na mimi sijamkosaji nimemwambia tu unatoka hapa. So tulikuwa tunakaa maisha mengine. Saa nyingine nilikuwa nakaa na nitukana mpaka natoa machozi nalia na mimi ni mwanaume. Nikuulize bro. Huyu bibi ananifanya. Huyu mwanamke ndiye akuchiti na watu wako na pesa. Ni pesa uko nampea ama ni matumizi yake kimapenzi uko natimiza ama ni vitu kama gani ulikuwa unakosa kumfanyia? Kila kitu ilikuwa tu sawa. Na je hii complaint kuniambia hata hali pesa unipatiaje hapa? Hiyo ni tabia yenye iko katika damu ya kwa kutoka kwa kina mama. So unaelewa wasichana wote ni tabia wajoleki, awoleki. Ukitaka kuamini kuna sister yake mkubwa alikuwa mwoleka Kitengela na jamaa mwingine. Pia alikuwa anafanyia tu bwana wake hivyo hivyo hata walikuwa wanakuja saa nyingine kesi huku kwangu. Wanafanyia kesi kwangu tunakutana hapo na pastor. Anawaambia heshimu bwana yako. Sister yake mkubwa pia alikuwa anafanyia tu bwana yake vile mimi ananifanyia. Lakini kitu hajafanya ni kuzaa na mtu aende ndiye akuzaa. Lakini tabia kuhanyahanya huko hata bwana yake alikuwa kwa nyumba yangu akikuja kesa anaongea tu kile vitu kwa bwana bibi yake bibi yangu alikuwa ananifanyia sister huyo. Ndio the same alikuwa anafanyia pia huyo bwana mwingine. Sister hao mkubwa sasa. So ni watu ni kama ilikuwa kwa damu yao. So huyu sister yake mkubwa alikuwa anatusiki bwana yake mpaka yani anatembea na wanaume bwana yake alikuwa anafanya kazi ya mjengo. Yes. Alikuwa tu fundi. Kwa siku anaweza lipa pesa mzuri amwachia shopping pesa huyu aridhiki. Wow. Aridhiki kabisa. So kitu ili happen huyo sister wa bibi yangu huyo mkubwa sasa
alikuwa na mistreat bwana yake vibaya sana. Hata mpikii chakula, mm-hmm. ashughuliki huyu ni bwana na pesa amachiwa. So ilifika mahali sister mamake, yeah. mamake huyo kijana. Mm. Alikuwa anakaa nini Sudan. Mm. Ilibidi askin story akatoka Sudan. Yes. Akakuja jio kwa hiyo kesi. Kukuja alitoka Ushago kwao ni Kakamega, alitoka Ushago direct kwenda Kitengele kuchukua mtoto. Walikuwa wamesaa mtoto mmoja. Mm. Akasema nachukua mtoto wangu. Mhm. Eh? Mm. Naenda naye. Mm. Sasa hakuna haja kumtesea mtoto. Mm. Mm. Akachukua kijana yake, akaachia msichana nyumba. Mm. Na mka mtoto walikuwa wamezaa. Mm. Sasa mama inlo, mother inlo kujia kijana yake plus mtoto. Yeah. Akasema huyo mtu ni wa kumistreat mtoto na kumistreat nini? Mm-hmm. Kijana wangu. Mhm. Hivyo ndio waliachana. Na huyo polisi ulikuwa unamjua pia? Ah, sikuwa namjua. Nilikuwa namsikia tu. No, lakini hapo kuna polisi line hapo mahali tulikuwa tunakaa tu karibu hapo iko tu hapo. Okay. Mm. Okay, tuendelee. Sasa tukiendelea hivyo. Mm. Tukaendelea sasa wakati yeye alinitokea kaenda. Mm-hmm. Wakati alienda mimi niliendelea tu kusurvive na watoto. Walikuwa dogo. Mm-hmm. Walikuwa baby class. Yeah. Nasari pre-unit. Kulikuwa tudogo. Sisi kumbuka ilikuwa around miaka ngapi lakini sona hizo class. Akienda. Akienda. Walikuwa dogo. Watoto hata wezi kujua kujiosha hata uso peke kila. Mimi nilikuwa na hudumia na kuna atileta mwanamke wote kwa nyumba kuteka over wana. Bila wanaume wengine wanafanya ati haraka haraka sha leta mwingine huyu atoka aende wewe hapana. Mm. Mimi nilienda kusurvive na watoto wangu. Nikienda kibara yangu. Sasa kitu nilikuwa nayo shida. Mm. Nilikuwa na shida kubwa sana. Mm. Kutoka hapo shida ikakuwa mingi. Mm-hmm. Kuhusu wa watoto, sasa ukiwa umeenda kibaru, ujua wameshinda aje. Yes. Mtu amewa mistreat, mm-hmm. sijui amefanywa nini, wanasatoa hata ama waibiwa juu watoto wadogo hata mzee anadanganya usikio. Tena wakati kulikuwa wizi wa watoto, usikio watoto wameibiwa na watu waiba watoto, mm-hmm. na mdanganya kanaingia gari. Sasa nilikuwa nikiwa kazini stress niko nayo ilikuwaga mingi sana kuhusu mm-hmm. watoto. Mm-hmm. Alafu mimi ndio huyo nikirudi jioni saa ngine inabidi nijifiche kazini haraka haraka nikuje niwahudumie nione namna gani mali niko kibara natoka haraka haraka nikaa nimepata kibara kufanya kama wiki hivi maybe unaona so kitu kingine hawa watoto wakati walifika wakaingia baby class kuna shule iko hapo Kisemente hapo inaitwa Magodon shule kama ya kusaidia watoto fees hii kwa pesa mingi haya mmoja akaingia baby class nursery na pre-unit. Nilienda nikawadmit principal akaniadmitia hao. Nikamwambia story yangu vile bibi aliniachia watoto. Anakaniuliza mbona ulireport wapi? Nikamwambia mimi sija report man. Kwa mimi mwenyewe ah na mwanaume na sasa ni watoto tu na ujao mimi sija watoto mimi ndakuwa na wachukua mwenyewe tena na mtu mwingine asikuje kuwachukua hata mama yake. Mimi mwenyewe tu acha niwachukue. Niwachukue. Tukaendelea hivyo watoto wakaenda class 1, class 2 wanasonga hivyo hivyo. Hivyo kama sasa hivi sasa wamefika grade 5 wa kwanza ako grade 5 na mwenye amfuata grade 5 wa nyuma si ni watatu hasa huyo wa nyuma ako grade 4 ako grade 4 angalia kutoka hiyo wakati hiyo yote niseme tu alafu shida nilikuwa nayo 207 wakati wa vita ile ilikuwa uchaguzi kasi sijakosea ilianza 207 to 8 nilikuwa na shida sana 207 to 8 nikakuja nikapata kazi nyingine ya security kama trainer kwa trainee security guards kule Ngong Road. Hiyo kazi nikakonektiwa nikaipata. Ofisi nafaa ni report by 6 kwa ofisi. Yes. Na the same time nafaa nipeleka watoto kwa shule. What? Na mimi 6 nafaa ni. Sasa nikapata changamoto sana. Hakuna mtu anaweza tuma. Kuna relative wangu hapo karibu ataniweza kwa masaini. Sasa hiyo ndio wasio mtoto hujua hata ameshinda amegonjeka, anataka aje. Sasa ngi mtoto anaweza akose kuamka akiwa sana ni mgonjwa. Sasa ufanye niende kwa kazi ama nipeleke ofisini nishindwe nitafanya aje. So stress ilikuwa kutoka hapo ikaamka sasa nikasema kukua na bibi kwa nyumba pia inasaidiaga sana kama ni mzuri sana. Sasa mimi nikaanza kukua maisha mengine ambayo ijai nipata. Mm-hmm. So wakati wa vita 207. Yeah. Nimeenda kibarua mahali naenda kibonsikia kutoka Ngong Road Connect Town barabara zimefungwa. Mm-hmm. Risasi ndio zinapigwa matia gas na watoto nimewaacha peke yao kwa nyumba. Nimeshindwa watoto wangu wataenda wanandana barabara wagongwe na watu wanarushana mawe na choma. Kwani bibi yako alienda mwaka gani? Inakumbuka sasa hapo alikuwa ashaenda. Nimeona sasa imeingia because 207 alikuwa ashaenda. Nimeona sababu imeingiana. Kutuwa 7 mpaka leo. Mpaka wa leo. Na nime survive na wao watoto mpaka wa leo. Since 207. Hao watoto, wakati walianza kuingia kufika class 2, class 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3.
hapo hao watoto saa ingine tuseme wasa shule imefungwa na mimi nimepata kibarua nimeenda. At least wakiwa shule nilikuwa naona kuna security kidogo na walimu. Watoto wananiangalia, walimu wananiangalia watoto because mimi mwenyewe hata kama kuna wakati nilikuwa natoka job late kibarua, wakati nilikuwa nimepata kule kibarua. Natoka late mpaka walimu wananipigia simu, uko wapi? Tuko hapa kwa sababu uchukua watoto. Hatuwezi wacha watoto kwa shule peke yao, wengine washaenda. Inabidi walimu wajisacrifice kukaa mpaka saa 2 ndio nifike, maybe ndarudi saa 2 pata jamu imeshika. You see kitambo nifike niende kwa shule ni saa 2 au watoto wanachukua watoto hata wamelala kwa nyumba ya Watchman pale. Sangine walimu wanaenda wanaacha soja ndio anakaa na watoto wangu, wamechapa na baridi pale, lazima niende niwachukue mimi mwenyewe. Unaona kufika kwa nyumba niwapikie niwaogeshe na kisha tena asubuhi niko tu kwa hiyo kibarua. Sasa ile 207 na tuwa hitu wakati hiyo vita ilikuwa, nilikuwa na changamoto sana. Kuzo nisikia tiaga zinapigwa huku, marisazi zinapigwa na watoto wanakimbizana, au watoto imagine, Mungu ndiye aliwakuza mpaka wakasurvive. So, wakati huo nilikuwa sasa nikitoka kazini, nikona wasiwasi, ndapata watoto wangu wako sawa, ama ikona manadea. Na kuna mtu ambaye naweza kuwa nimeconnecti, nampigia simu ama nipigia mbia watoto wanaendelea. Na watoto wezi wachia kasimu, juo wezi ongea na simu ni wadogo. Kujua wao tuko hivi, tuko. Sasa changamoto wakati shule zimefungwa, hapo ndio ilikuwa. Ikafika mahali ya watoto wakisha fika class 3 hapo. Shule zikifungwa. Seti chakula nilikuwa siwaachi. Watoto wangu nilikuwa nahakisha nahakishaga mpaka wamekula hata kama ni kidogo aje. Lazima nihakisha watoto wamekula. Maana mimi ndio mama ndio baba. Watoto hawezi taka kujua umepata ama hujapata. Hasa changamoto ni kwamba hawa watoto ilifika mahali. Wakati wanatembea na wenzao. Unajua tulikuwa tunakaa pe kisimendi imekaribia na hii kijiji inaitwa Kiambio. Kuna watoto wengine wabaya wenye wazazi wao ni walevi. Kazi ni ulevi, baba na mama waji kulea. Sasa kwa vijiji watu wana hiyo tabia. Sawa hawa watoto wangu ni kama walikuwa naanza kukutana na hawa watoto. Mtu akaniambia tunaonaga watoto wako buruburu. Nilikuwa natoa tu machozi. Watoto wangu nafanya nini buruburu? Nini wamekosa kukula? Kumbe wameenda na hivi grupu ya kuomba, kuombaomba. Mimi kila mtu ananiambia, nikirudi hata kwa polote, mwingine ananiambia, niliona mtoto wako, watoto wako buruburu, niliwaona vizuri kabisa. Kamoja siku moja akakosa kurudi kwa nyumba. Nikashindwa mtoto kweli ako wapi? Nikauliza wengine. Ati Innocent ako buruburu. Kanaitwa Innocent yao kingine. Sasa mimi nika sema sahi mtanipeleka buruburu pande gani? Nikachukua watoto mmoja anaitwa Emanu, huyu mkubwa sawa mwisho. Tukaenda kuzunguka buruburu. Nikapata nikaona watu wa boda hapo, nikauliza kwa hao watoto wanaranda randa hapa wako wanaweza patikana wapi? Kaniambia enda pale nyuma. Mimi kweli kuangalia napata huyu mtoto ndio yuko hapo. Nikamuuliza shida ni nini? Mpaka watu wa boda wakashangaa, ndio baba mtoto nini anafanya hapo kwa baba? Kumbe ni watoto wengine. Kumoja kaniambia kuna watoto wengine ndio sasa wanacheza nao, ndio wanaenda nao kuomba kukaa pale kusijui kwa duka ya Naivas pale ku kuomba. So mtoto nikamkalisha chini, namwambia nini umekosa chakula, nini umekosa hapa? Usishikane na bad group. So na hiyo shida inatokana ungekuwa na mtu wa kumonitor watoto. Hata sasa ile nimetoka kama mtu kama mama at least mtu na bibi yako hapo aiangalie nyuma aseme niko na watoto. Niende niwasalimie, nione wanaendelea aje. Ajai jaribu hata sisi aende. Hivyo ndiye aliendaga na hakuna kuangalia nyuma. Mimi hata nashangaa. Hata anajua anatoshana aje kweli? Hata ajui because hata waoni namba yake ya simu siko nayo hata yangu. Sababu nikikutana na brother yake siku nyingine akaniambia, nikamuuliza namba yake kama anaweza kuwa nayo. Yaani ni mmoja tu. Akaniambia huyo mtu hata akimpatia namba amkimpigia iendage. Haya, siku moja pastor akanipigia simu. Kaa tumeachana tu hivyo. Akaniambia pana kwa ajili ya nilikuwa nishampigia simu pia nikamwambia mimi nateseka kwa ajili ya hawa watoto. Mama angekuwa hapa jue ni pastor wetu, ningependa mimi nimelegeza kamba hata kama alinifanyia vituko naweza taka arudi because siwezi fanya kazi, siwezi fanya anything. Hata watoto akili yao ndio iko tu kwa kichwa yangu sasa. Siko comfortable, sijui wamefanywa nini. Akaniambia siku moja tukutane kwa nyumba ya bradao huyu makaa anakaa ruai huyo. Mimi nikaenda kufika pale, hata nilienda na watoto. Kufika pale hata watoto wasalimii. Watoto pia wanamwangalia tu hivi. Sasa mama wengine wa jirani pia walikuwa wameita kwa hiyo mkutano, pastor ako hapo. Brother yake ako hapo na bibia ya brother pia ako hapo. Wakamwa pastor akaanzisha story akasema tumeita huyu jamaa kuje kwa ajili ya watoto. Hao watoto anateseka kwa sababu ya watoto.
Unaona, haezi fanya kazi. Unaona? Akipata hata kibara haezi fanya. Kwa sababu ya watu, anataka urudi, akusamehe. Aliruka akasema mimi sitaki kurudi. Na ule mtoto alizaa na huyo mtu alienda naye. Alienda na huyo sasa. Angeweza kuma. Huyo alienda naye. Na akaacha wengine. Akaacha wengine. Wenye umezaa naye. Wenye umezaa naye. Sasa alienda na huyo na akaacha wengine. So wewe ndio kufua, kupika, kupeleka shule. Peleka shule kila kitu ni nyumba. Kwa miaka ngapi umefanya hivyo? Sasa hii since 2007 mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hizi. Mbona hujaifikiria maybe kuleta mtu mwingine akuja asaidie watoto? Ah, nilionelea nikileta mtu mwingine anaweza tesa hawa watoto wakiwa bado angali watoto. Unajua wakiwa dogo hivi ukileta mtu anaweza ajifanye tu mzuri, lakini saa ile hauko karibu vituko zinaweza kuwa mingi sana. Watoto waanze kukua na ile fikira mbaya. Mama yetu angekuwa hapa mwenyewe alitusema. Unajua watoto hujua tu huyu si mama yetu. Unaona? So nikaona nitulie at least kama watakuwa kuwa kidogo wasonge. Wakishasonga kushakuwa maybe maform 1 huko. Hiyo ndio niweza angalia. So unafikiria maybe kuleta mtu mwingine akuja walinda washughulikie? Unajua nilijaribu kama niweza pata hata kuna wakati nijaribu auntie yangu mwingine anakuaga panda yake wale kama anaweza ishi nao. Aliniambia yeye pia kuna watoto wake wengi haisi combine nao. Na maanisha kuleta maybe kama ni mrembo mwingine uko na mpango labda. Yeah, nikipata mtu wako very serious, kama sasa hivi sasa hivi wamekuwa kwa at least wako grade 4, mmoja na wao wili wako grade 5. Sasa hizo unaona imefika mahali wanaweza kuwa watoto wanaweza hata kutrainiwa kufua, hata kufanya tukazi tungine hapo kwa nyumba kidogo kidogo, kuosha vyombo. So nikipata mwenye ako serious na either maybe ako na mtoto mmoja yeye pia wake ama wawili, mimi huyo naweza chukua because najua yeye ni mzazi na anaweza pia nilea wake na yeye pia lea wangu. Okay. Mimi naona inaweza ingiana. Watoto nani anakusaidianga za support maybe school fees nini? School fees niko na shida hata kila wakati wanarudishwa kama last term walikosa kwenda kabisa walienda tu kufanya mtihani. Walifukuzwa. Unajua pia kazi mimi sina kazi. Na pata tu kuhaso niitoe kibarua kidogo niende ikosekane nikae hivyo. Like sasa hii sasa nikipata kidogo maybe naweza pelekea headmistress kama 200 kidogo. Peleka 200 pengine hiyo ndio umepata una balance maybe umepata 400. Na hii 400 pia watoto wanafaa wakule vitu kama hizo. Sasa inabidi hiyo ndio najaribu inanipatia changamoto sana kwa sababu wakifukuzwa wakaa kwa nyumba tena wamekaa sana kwa nyumba wanakaaga wakikaa tena hiyo ni changamoto nyingine wanaweza anza kuharibika sasa pia ni picha ambayo wengine wako shule na wao ndio wako love rent kama sasa ile daiwa rent ya miezi 2 juzi nimepata watoto wangu wamefungiwa nje kwa nini kwa baridi. Kwa nini mwenyewe sasa unafanya job gani? Sasa hii mimi naenda tu barabara. Unaona kama barabara zangu kwambia ni kama kufunza scouts kidogo. Shule zikifungwa sasa hiyo kazi yako. Na mtu kama anataka kukupea job, mimi niko free, niko tayari. Ushafanya form 4 uko na yes, nini? Niko ya certificate, form 4? Niko na certificate. Mimi hata nikipata kibarua naweza fanya na bidii. Unajua ile kazi ni wakati nilikuwa nakwambia nilikuwa ni maajiriwa kwa kampuni ya security kama trainer, nilikuja kusimamishwa kwa sababu kuto perform vilivyo kwa sababu ya watoto because pengine wamepata mtoto usiku amegonjeka competition hospitali ukienda bana huyu jamaa kuna issues hiyo walikuwa bado ni wa lakini sasa at least vile naona nikipata kazi sasa hii si wadogo sana. Okay. Si wadogo sana. So mtu akiwa na job sasa hiyo anajirudisha sasa hiyo anaweza unajirudisha shule anaenda jipeleka. Hata mahali sasa wanasoma ni karibu mahali nakaa tu hapa mbele. So mtu akiwa na job akuitie mara moja. Mara moja anaweza fanya. Okay. Nataka kupeana nambari yako ya simu pale. Yes. Na maybe kule kama kuna ule dada maybe anasema nikapata mwanaume tutasonga vizuri. Yes. Ama kama kuna jamaa anasema naweza pata job akuje job aleo watoto. Yes. Ama kama kuna mtu ako na support anataka kusaidia kusomesha, peana nambari yako. Sawa, nambari yangu ni 0712 897 056. Rudia tena. 0712 897 056. Na kwa ule bibi yako mwenye alikucheat na neighbor na akazaa na akaenda, unaweza mwambia nini? Ataona hii video labda. Mimi kitu naweza kumwambia angekuwa na utu. Juu mtoto ana ubaya hata kama mimi na yeye tulikosana. Kitu ya kwanza yeye mwenyewe anajua vizuri. Yeye mwenyewe alinikosea na mimi nikasema nimsamee, turudi kwa ajili ya watoto, turudiane. Yeah. Tusaidia watoto. Akipata mimi nimepata, tunaweka kwa meza watoto wanakula. Lakini sasa
Vile yeye aliamua nikataka arudi akasema nikitaka nioe haezi rudi. Na since aende hivyo ndio alifanya kweli. Na since aende ajaye hata sema kuja hata visiting tu watoto hata useme kwa hata mtu uko sana na mtu siku za Christmas wasema acha nikumbuke tu watoto nataka shopping. Yes. Hata kama ni tunguo. Yeye hapana. Since 2007 mpaka wa leo nimesurvive na watoto. Sasa hadi tukaenda kwa case sorry pale kwa children nini children office Makadara hapa. Principal wa shule yao ndiye alinihurumia kunipeleka. Mama aitwe ambaye kwa nini aliacha watoto. Sasa pale mimi nikasema kama alienda na mimi nimesurvive ni watoto kutoka hiyo miaka yote. Mimi niko tayari kuishi bado na watoto. Tuje ni mtu wa raha atapewa watoto ataanza kurandaranda asifungia watoto kwa nyumba, watoto wajakula vile tu ni mtu namjua. Alafu ndio children office ikaniambia kusikiza stories zangu wakasema mimi naweza survive kukaa tu peke yangu na hao watoto. Na asijaribu kukaribia watu na wakaandika report chini. Waliona vile nilieleza kweli mimi ni mtu na nilifanya bidii kujikaza na hao watoto. Na wajee wana mwanaume anaweza kaa na watoto miaka yote na hajaoa hajakimbilia kuoa. Kwa hiyo mimi niko tayari. Na mimi nataka kusema hata hujapata mrembo huko nje. Uka, maybe uka nini huko nje kabla ukuje nyumbani. Mimi nimejikaza tu hivyo. Yeah. Nimejikaza. Hata hisia zako umezifungia huko. Nimejifungia tu hapa nimejikaza. Yeah. So ndio ulikuwa umeniuliza swali. Yeah. Naweza mwambia nini? Yeah. Ile kitu naweza mwambia Mungu akiwa nami hao watoto sasa hii sina kazi vizuri. Yeah. Na watoto niko na changamoto yao vile wanaweza soma. Lakini kwa maana niko hapa najieleze kama Mungu anaweza nisikia kile nasema maombi yangu niweze kupata usaidizi ya hao watoto wasome. Mtoto amekaa kwa shida, mimi najua vile naelewa ameelewa kwa shida, bila watoto wameelewa kwa shida, wamepitia changamoto bila mama singe wacha wakiwa wadogo. Hao watoto wanaweza kuwa ma president, wengine wakiwa ma governor, ndio watakuwa viongozi wa taifa. Kwa hivyo yeye kama tayari hivyo ndio aliamua ya wache, kuna siku moja ata regret mahali watoto watakuwa wamefika, watakuwa na shindo hao ni wale walikuwa watoto wangu ama ni hao ni watoto wangu. Kama wenyewe watamkumbuka yes, lakini mwenyewe ataona aibu. Kama anafikiria aliwatupanisha watahangaika vile nimehangaika nao, lakini itafika mahali pengine ni watoto ataona wangemsaidia. Wow, pole sana bro. Yes. Pia nambari tena 0712 897 056. Wow. Guys, hiyo ndio imekuwa story ya our brother here. Umesikia mwenye amejikaza. Sasa tunaweza mpigia makofi na tunamsupport pia tunaweza.